Mimi ni Karao, but ukiniona na uniform, usianze kupoint fingers na kusema ndio hao, ndio hao. I don't support some police actions, but neither do I support violent mass actions. Hata kaa navaa uniform, haimaanishi sina feelings ama siwezi relate na life ya mavijana. Sijakaa mkukupiga na tear gas, nimekaa mkukupiga na words, na zikiingia kwa brains, itabidi umetoa tears na pale mwisho utaniambia cheers. My youths tunabeba ufala na haa viongozi, kijani tunapika na stove hadi tunatoa machozi. Mtaani tunawasindikisha mabosi, kuwasaidia sijui ni kukula ama ni kukunywa vitoa machozi. Haja gani kutoka kijani unasindikisha mabwenyenye waliotoka kukula kondoo, wakaenda maandamano, lakini manono alipitia besa kakula madondo, mwisho akabeba msalaba ya wale walio na mifuko minono. Nitakuwa Uhuru sometime back alisema, some issues are non-issues to us. That's the same kwa mavijana. Issue ya IBC ni non-issue kwetu. Acha kwanza tufikirie vile tutaconvert hiyo voting card iwe female na tuipatie mwanaume ako reproductive hadi ituzalie ATM card. Ujinga ndio inafanya mahasla wanatembea Kalesa, kutoka Kibera anafuata viongozi wakiwa ndani ya mafuel guzzlers. Anapita makampuni ziko na advert kubwa kwa geti imeandikwa job vacancy, but ufala inamuonyesha placard yake ya IEBC must go. But acha ni kushow, hata IEBC wakiondoka kwa hizo viti, replacement zao zitakuwa marelatives wa hao viongozi waliokufanya upigwe na miti. Hata IEBC ikiondoka, polling stations zitakuwa zile zile, tallying centers zitakuwa zile zile, ballot boxes zitakuwa zile zile, karatasi za kupiga kura zitakuwa zile zile. But kura yako ndio change, usiirushe pale pale. Mind yako isikuwe ile ile. Soma vijana, ni time ya change. Badala ya kutumia biceps kutupia polisi mawe, tumia biceps kurushia kura mtu ako na vision na concept. I'm out. Cash to